Nasema youth man wote wako pale, ma boys na madem wote. Mimi naambia kaka, kuna kitu iko mingi kwa hii dunia. Ni kazi. Kazi ndo mob. Kazi ndo mob. Kuna kazi mingi, unaweza kuwa businessman, unaweza enda mahali uajiriwa, sasa anaenda mijengo, sasa wengine wanasema wazi fanya kazi fulani wa fulani. Mshoo utolipwa do. Mse wa ofe, mse wa mjengo, mshoo atapatiwa dhao. Dhao ni ile the same. Dhao ndo ile iko na ile value moja tu. So mimi naweza sema mavijana wachangamke, wasingoje vitu za bure. Waswahili alisema mtakacha mguni, shati ya iname. Uwezi chukua kitu kama umesimama. So itabidi umetafuta wengi, wengi hazitakutafuta.